Viongozi wa kidini kutoka kanisa la Kianglikana eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wamemtaka Rais William Ruto kujitokeza na kutoa msimamo wake katika swala linaloendelea la kubanduliwa kwa naibu wake Rigathi Gachagua, wakisema kunyamaza kwake kuna ashiria tofauti kati yake na naibu wake. Wamezungumza haya katika eneo bunge la Kabete walipopokezana mwenge wa amani kutoka kwa dinari ya Kiambaa. Mwenge huo ni wa kusherehekea miaka 40 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo. Kwa sababu sisi tulimchagua rais wetu, tunamuomba kwa unyenyekevu sana pia akasimama akajitokeza, kwa sababu tunapoona kama wananchi rais wetu akinyamaza tunashindwa ni nini inaendelea. Kwa hivyo tungetaka kumuona akisema jambo, na tunajua ya kwamba kama rais na ambaye anapenda amani na ambaye ni Mkristo akisema jambo, mambo yote ya siasa itakoma na ili wananchi wafanyiwe kazi. Kwa sababu sisi kama wananchi hakuna lingine tuna haja nalo. Haja yetu ni tufanyiwe kazi. Tupate maji, tupate stima, barabara ziwe, watoto wasome. Hiyo ndiyo haja yetu.